Na mamia ya wadau wa mazingira wamezindua kampeni ya mazingira endelevu yanayofikiwa na watu wote. Watafiti wajasiriamali na maafisa wa serikali kutoka Kenya na Ubelgiji wamesema kwamba kongamano lenye mada ya kujenga mustakabali endelevu na shirikishi ni harakati ya mustakabali utakaokubalika katika Kenya kutokana na ukuaji wa miji. Afisa mkuu wa the Kenya Green Building Society Nasra Nanda alisema kuwa washirika katika kongamano la siku mbili ambalo litaandaliwa jijini Nairobi watazindua mbinu ya ukuaji wa miji barani Afrika ili kutoa fursa endelevu ya mazingira bora. Trying to see how we can build capacity, build relationships, not just nationally, but in a cross cutting way. With the aim, of course, of not supporting the technical capacity, but the investment opportunity for Kenya. We're actually working, we recently signed an MOU with Mombasa County Government, where one of the projects is certifying a portfolio of several public buildings and certifying them as green. We're hoping that becomes the showcase piece for Mombasa County at COP29.